alijibu kwa zile dalili nyingi ambazo akaziweka wazi. Kile tukatembea pia kwenye vitabu mbalimbali, na sasa tuko kwenye eneo Yesu anavyoeleza kuja kwake kwa mifano, na tukazungumza mfano wa wanawali 10, alafu tukafafanua hapo nini maana yake na mafuta yanahusiana na nini. Kuna mambo hapo zaidi ya 10 na kitu, lakini tukarudi tena kwenye eneo la ile mifano yake mingine. Anazungumza mfano mpanzi, akazungumza mfano wa mwenye nyumba, akazungumza mfano wa wakili, akazungumza mfano wa mjenzi wa mnara, akazungumza chumvi iliyopoteza ladha yake, akazungumza habari ya talanta, na tukawa tumekomea hapo. Na niombe sasa nianzie hiyo sura 25 mstari wa 14 mpaka 30 ya kitabu cha Mathayo, kwenye eneo la hicho kitu namba 6, Farao namba 6, au Yesu anaeleza sasa kuja kwake kwa mfano. Na nikasema mfano huu pia unatutahadharisha nafasi yetu mbinguni, kwamba itategemea uaminifu katika maisha haya tunaishi hapa duniani. Lakini pia nikakwambia utalinganisha na Mathayo 25 mstari wa 29, anasema mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini sina kitu, hata kile anachozaliwa nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo rudi kwenye eneo lile la talanta. Inawakilisha nini? Talanta moja inawakilisha uwezo wetu tuliopewa, ni kila moja katika mfano ule wa huyo aliyepewa talanta moja, huyo akapewa 2, huyo akapewa 5. Moja inawakilisha uwezo wetu tuliopewa. Kila moja anapewa uwezo unaotofautiana na mwingine. Ndio maana ya yale makundi matatu. Na hata nilipokuwa na kutafiti kwenye masuala ya kiuchumi, kasema kuna maeneo matatu makuu. Kuna uchumi wa juu, kuna uchumi wa kati, kuna uchumi wa chini. Katika masuala katika fundisho la kiuchumi, kuna uchumi wa juu, kuna uchumi wa kati, kuna uchumi wa chini. Kuna hayo makundi matatu. Naomba tuelewe sasa. Amina. Hayo makundi matatu. Kwa hiyo talanta inawakilisha uwezo wetu tuliopewa. Kila mmoja amepewa uwezo tofauti na mwingine, lakini kila mmoja amepewa hizo ya kila ambacho anapewa kwa neema ya Mungu. Namna gani sasa kiendelee kuwa na namna ambavyo kinaweza kikakujengea mahusiano yako na Mungu sawasawa na kile ambacho unakuwa na uwezo nacho. Haleluya. Hiyo talanta mambo inawakilisha wakati wetu, kwamba wakati wetu tunaotumia kwa ajili ya Mungu, wakati tunaotumia kwa ajili ya Mungu. Lakini jambo la tatu inawakilisha rasilimali zetu tunazozitumia. Rasilimali zetu tunazozitumia, tunazitumia namna gani katika hayo makundi matatu. Lakini jambo la 4, nafasi zetu za kumtumikia Mungu tukiwa hapa duniani. Unatumikaje katika mazingira yale ambayo Mungu anakupa, katika maeneo yale ambayo Mungu anakupa, sawasawa na zile talanta za maeneo matatu: aliyekabidhiwa 1, aliyekabidhiwa 2, aliyekabidhiwa 3. Uchumi wa juu ndiye inawakilisha yule aliyekabidhiwa zile 5. Uchumi wa kati zinawakilisha zile talanta 2. Uchumi wa chini inawakilisha ile talanta 1.
lakini wote waliagizwa kitu kimoja, wafanyeje? Wasizalishe. Bwana wao atakapokuja apate faida, aone faida, aone tayari kuna kitu ambacho kimeongezeka, na kila mmoja alitakiwa Bwana wake anapokuja atoe hesabu kwa Bwana wake. Haleluya! Atoe hesabu. Maandiko yanazungumza ya kwamba sisi sote imetupasa kudhihirishwa mbele ya mwana wa Mungu, mbele ya kiti cha hukumu cha mwana wa Mungu. Kila mmoja akasimama mbele za Mungu kutoa hesabu ya maisha aliyoyaishi na yale yaliyokabidhiwa. Alitumika kwa Mungu kwa namna gani? Yule wa tano, yule wa mbili, yule wa moja, kila mmoja aliagizwa kuzalisha, hakuna wa kujitetea. Na ndio maana Biblia inatoa mfano, nasema akaja yule aliyepokea zile talanta 5, akasema, Bwana, nimefanya kazi, nimezalisha kama ulivyoniagiza. Tazama, zingine 5 zimezaa hizi hapa. Aliambiwaje? Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika raha ya Bwana wako, urithi ufalme uliowekewa. Haleluya! Anakuja na yule wa pili, anamwambia nini? Bwana, sikufanya uzembe, sikufanya uzembe. Haleluya! Mwambie shirika yako, mwambie usifanye uzembe katika mambo yanayohusu maisha yako ya baadaye. Usifanye uzembe. Akaelewa pia, anasema sikufanya uzembe. Tazama, nimezalisha na zingine hizi hapa zimeongezeka. Naye anapewa neno na Bwana wake, vema, mtumishi mwaminifu, ingia katika raha ya Bwana wako. Lakini akapatikana jamaa, sijajua, na ninakuombea kwa Mungu usije ukawa ni wewe, maana pana hatari mbaya pale na pana maneno magumu pale. Hawa wanaambiwa ingia katika raha ya Bwana wako, utawale pamoja na Bwana wako. Anakuja huyu mwingine aliyefanya uzembe, naye hakujali, hakuwa na hofu ya Mungu ndani yake, alikuwa na jina lililo hai lakini ndani alikuwa amekufa. Anakuja Bwana wake anamwambia hivi, Bwana, hapa tuelewane, hapa hamna masiara. Nilijua wewe ni mtu mgumu na unakusanya usivyo tawanya, usivyo hata. Nilikujua. Hakuna mtu anapofanya kinyume na mapenzi ya Mungu kwamba hajui. Ajua jambo hili nalifanya ni baya. Anasema nilijua. Sasa nilipokujua kwamba wewe ni mtu wa namna hiyo, nilichukua hela yako nikaifunga kwenye kitambaa ili sikaharibika, tukalaumiana kwa sababu imeharibika. Nikataka nikurudishie kama vile ulivyonipa, nikaifungia chini ya mchanga wakati nimeifunga kwenye kitambaa. Sasa ngoja nikuchukulie. Akaenda kaichukua, akasema hii chukua hiyo yako, tuachane, tumalizane, biashara iishie hapa. Bwana wake alimwambieje? Alimwambieje bwana wake? Ewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kama liko hivyo, ulielewa kama liko
mimi ninapokuja ningepata cha kwangu na riba yake juu. Sasa kwa sababu ya uzembe na ugumu wa ulionao, akaagiza majeshi, mkamateni, hicho alicho nacho pokonyeni, nyang'anya, mpeni nacho, na yeye mkamateni, mtupeni katika giza nene. Anasema huko ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Tazame jirani yako, mwambie katika yale makundi matatu, la yule wa talanta 5, wa talanta 2, wa talanta 1, wewe uko kwenye kundi gani? Asante Mungu, asante, kubarikiwe sana. Amen. Muulize wewe uko kwenye kundi gani? Ukajibu nini? Kwa sababu kumbuka nimesema kuna maswali ambayo yanataka kujibu mbele ya safari. Na hapa tayari Bwana wao amekuja na kila mmoja anatakiwa atoe nini? Atoe hesabu. Aweke mazingira yake bayana. Hapa hatuna na kujitetea. Umepewa 5, uko kwenye uchumi wa juu, mtumikie Mungu sawa sawa na vile ulivyopewa.